Kitu naweza advise kwa maplayer wenzangu jamaa, tusiweze kuvunjika moyo, tuwe na umoja na spirit na tufocus maisha ya mbele. Majina naitwa Patson Ibrahim, former Bandari player. Nashukuru kuweza kukutana tena na squad ya KEFWA hii. Tulipatana mara ya kwanza lakini wakaniboost kidogo, wameweza kurudi mara ya pili kuangalia nimeendelea kivipi kibiashara yangu. Sasa alhamdulillah naweza regeshea shukrani nikisema at least sasa sipigi manual kama venye nilikuwa nikipiga kutembea kuzungushia watu biashara. Lakini sasa nashukuru KEFWA wameweza kunisupport, wameweza kufungua boutique, nikafungua pia duka ya nguo. At least naweza regeshea shukrani na Mungu awabarikie na wazidishie. Chenye naweza sema kwa maplayer kama mimi ambao tumecheza boli kidogo, kwa hii muda ya COVID yenyewe imekatika, watu walikuwa manyumbani. Sasa chenye nitawadvise jamaa, wakati tunacheza boli tumpata mafanikio tunalipwa kwa mwezi. At least hiyo pesa kwa mwezi usiweke kwa starehe, usiweke kwa vitu vingine. Chukua kidogo, fungua hata kama ni kibiashara kidogo, uendeleze nacho. At least umelani wakati wa COVID. COVID iko, hakuna mali unapata income yoyote, kulipo wenyewe kwa mpira ni matatizo. So kwa sasa tumelani yani. Chochote kinachotokea, pesa yako ukipata kama umefanikiwa unacheza mpira kulipo. Ukipata pesa yako kidogo una save ama unafungua kibiashara chochote unapata income. At least itakusaidia wakati mwingine wa mbeleni. Uwezi jua nini itatokea mbeleni tena. Kuna kuvunjika mguu, na unaelewa hizi timu zetu za Mombasa, unaweza vunjika mguu akakulipa kwa muda mwisho akakatiza. Wakati huo, wakati ulikuwa uko mzima unacheza mpira unapata pesa yako huku save, huku angalia chochote cha kuendeleza kitu ambacho at least boli kikatika huku kuna biashara zingine zinafanyika. So akili kichwani mwetu jamaa, maisha sahi si rahisi. Maisha sahi bana ni effort. Lazima yani uonyeshe chochote unachopata hata ni shilingi 10. Save 5, tumia 5.